Habari yako? Salama kabisa. Sasa niambie, shida nini? Shida ni pombe kwanza upande wangu. Unakunywa kabisa. Na uwezi inakushinda hata uwezi kujicontrol. Hiyo ndio shida sasa. Sasa ungetaka kuokoka? Nimejaribu lakini iko kitu inanikataza. Sema Yesu. Yesu, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, niokoe. Niokoe. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Na makosa yangu. Nimejaribu. Nimejaribu. Na siwezi. Na siwezi. Lakini leo. Lakini leo. Uniokoe. Uniokoe. Sema amen. Amen. Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Father, in the name of Jesus Christ, I surround this man with the blood of Jesus and the mighty power of the Holy Spirit. Ulevi na ulavi. Loho zote za kimapepo. Loho ya pombe. Wewe ni laana. I destroy your kingdom. I set this young man free. Jesus. Toa laana. Take it out. Fungua ye. Fungua mtoto. Fungua. Fungua mtoto. Fungua mtoto wote. Fungua watoto. Fungua mali yake. Fungua ye. Mwache huru. Ndoka na kuona. Nimeona wewe. In the name of Jesus, naondoa laana na uchawi katika anga. I set the whole family free. Tokeni hapa. Toka. Toawa. Shalalalalalala. I destroy your kingdom. I break every bondage. In the name of Jesus Christ, you are free. Kwenye hivi. Unasikia nini? Tisikia mwepesi. Mwepesi? Mm. Unajua vile kile kikiwa kinaendelea hapa? Sijui. Ulikuwa naona nini? Umeona nini? Umesikia kuna vitu zimeondoka ndani yangu. Kuna vitu? Zimeondoka. Mizigo. Imeondoka. My God. Unaokoka? Nimeokoka. Hey. Unasikia alikuwa anasema Jesus. Mtu yote ameokoka hata akashikwa, hawezi kusahau the word Jesus. Sema Yesu. Asante. Asante. Kwa kuniokoa. Kwa kuniokoa. Na kuniondolea mizigo. Na kuniondolea mizigo. Na kubariki nyumba yangu. Na kulibariki jina langu. Kutoka leo. Kutoka leo. Nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Na niko uhuru. Na niko uhuru. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I want to thank you because you are the Lord and God Almighty. In the name of Jesus Christ. Yule mama Yesu alikuomba kwa ajili ya mwanae, na ndio huyu. Ametoka Girigiri. Mwanae amesumbuliwa na kunywa. Nimewaondolea laana hiyo na kubariki from today. Brother, you're my brother. God bless you. Thank you. Oh, thank you. Umesumbuka sana. Nimesumbuka sana. Hata alikuwa kazini na akafutwa kwa sababu ya pombe. Umejaribu kila kitu. Nimejaribu, hata nimempeleka rehabu, nimeshindwa. Sasa utakuja kuniambia lini? Utakuja. Sawa.